Nataka kufahamu kwake ilikuwaje rahisi kiasi hicho kuwaeleza wazazi wake lengo lake na wakamkubalia. Kitu ambacho nataka kikae akilini mwako ni kwamba endelea kutafuta mtu ambaye atakuelewa. Je, hii mikopo inatusaidia au ni baada ya kijana kutoka au kumaliza chuo ndio ambaye anatakiwa anufaike na mikopo hii? Nafikiri ingefaa zaidi baada ya kumaliza masomo ukaanza mchakato wa kuweza kuomba mkopo au na kufanya shughuli. Aoni kwamba anatuzuilia sisi wakaka katika kufikia zile yale malengo yetu. Maana mimi nikipata milioni moja kijana kama mimi nitaona nikaitunze benki au hii sinaweza nikafanyia biashara nyingine. Je, kupitia hiyo thamani account aone kama sisi kina kaka unatuzibia riziki? Kwa nini hii hapa thamani account tumeweka kiasi kikubwa? Kwa sababu hii ni fixed. Kwa siku ambayo ukileta hiyo hela katikati hauruhusiwi kuongeza tena. Usikose kutazama kipindi cha Kijana Leo.